السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه, أما بعد. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna Islamia, tunakukaribisha katika murajaa wa somo la fiqh katika mlango wa 17 wa faslu rabi ama fiqh ya faslu rabi. Sin sual, kam shurutu jam'i ta'khiri, ni ngapi sharti za jam'i ta'khir, yani kukusanya swala kwa njia ya kuchelewesha, kuichelewesha ile swala ya nyuma ukaiswali wakati wa mbele, ndio jam'i ta'khir. Shurutu uthnani, sharuti za jam'i ta'khir ni mbili. Al-awwalu, sharti ya kwanza, niyatu ta'khiri, ni kutia nia ya kuchelewesha, ma'a baqa'i waqti al-ula, pamoja na kubakia wakati wa swala ya kwanza. Yani nia ya ta'khir, kama adhuhuri wataka kuiswali alasiri, usingoje ifike alasiri ndiyo ukatia nia. Ma'a baqa'i waqti al-ula, utie nia pamoja na ule wakati wa adhuhuri uko ndio swala ya kwanza. Baqa'i waqti al-ula, kubakia wakati wa swala ya kwanza. Usingoje adhuhuri ikatoka iko wakati wa alasiri ndio atia nia, mimi nataka kuswali adhuhuri na alasiri. Tangu wakati wa dhuhuri utie kuwa mimi nitaakhirisha adhuhuri kuswali wakati wa alasri. Niyatu ta'khiri ni kutia nia kuchelewesha, ma'a baqa'i waqti al-ula, pamoja na kubakia wakati wa swala ya kwanza. Athani, sharti ya pili, dawamu al-udhri, ni kudumu udhuru. Ni kudumu udhuru. Udhuru ni ile sababu ama reason, ila tamami swalati thaniyati, mpaka kutimia swala ya pili. Manake kama ni kwa ajili ya safari, basi safari iweko mpaka ule wakati wa alasr. Ikiwa safari imemalizika na ule udhuru, na ile nafasi ya kasri itamalizika, wa majaza liudhri yabtulu bizawalihi. Ulama wa usulul fiqh wasema jambo ambalo limejawizishwa, limepewa nafasi ya kufaa kwa sababu ya udhuru, basi ule udhuru ukiondoka, na lile jambo ama na ile nafasi nayo huondoka. Na hiyo itokea kama mtu yuwatoka ugenini kuja kwao. Kama watoka kwenu kwenda ugenini haina shida. Watoka wewe Waislamu ukiwa wenda Mombasa haina shida, lakini ikiwa toka Mombasa waja kwenu Lamu, basi ukasema mimi nitatia ta'khir, ukaingia Lamu kabla al-asr, basi ile kwisha dawami al-udhri ila tamami salati thaniyat, mpaka kutimiza swala ya pili. Kwa ufupi, udhuru bakie kabla hujamaliza ile swala, ila tamami salati thaniyat, mpaka kutimiza swala ya pili. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi, walaysa lahu, na haiko kwake, ayajmaa subha ila salati, yani haifai kwake yeye. Walaysa lahu, hakuna kwake yeye, yani haruhusiwi, ayajmaa subha ila salatin, kukusanya swala ya asubuhi na swala yoyote. Wala yujma'u ilaiha salatun, wala haikusanywi kwenye ama pamoja na swala ya asubuhi swala yoyote. Hakuna kufanya jamii na swala ya asubuhi.
kabisa. Wala yujma'u ilayha salatu, wala haikusanywi, haifanyiwi jam'i pamoja na salatu subhi, swala yoyote. Kam shurutul qasri, ni ngapi sharti za kukusuru swala? Kukusuru ni kupunguza swala. Kathiratun, ni nyingi sana. Mina, miongoni mwazo hizo sharti. Kaunu safari marhalatain, ni kuwa safari yake ni marhala mbili. Sawa. Marhala taini ni mufradi yake, hiyo ni muthanna. Mufradi ni marhalatun, jam'i ni marahil. Marhala ni mwendo wa siku mzima. Kwa hivyo masafatun yaqtaha almusafiru fi yawmin takriban. Marhala mbili ni mwendo wa kutembea siku mbili wa kilomita takriban 82. Wa kaunuhu mubahan, na kuwa hiyo safari ni ya halali, yenye kubihishwa, ni safari ya halali. Ikiwa ni safari ya maasiya, iwa haifai kukusuru. Wa niyatul qasri inda al-ihrami, na kutia nia ya kukusuru inda al-ihrami, kwenye kuhirimia. Pale ukitia nia wakati wa hirimia, utie nia kabisa ya qasri. Wa an takuna salatu rubaiyatan, na iwe swala inaofanywa kasri ni ya rakaa 4, sio rakaa 3 na rakaa 2. Zenyewe ni zishafanywa fupi, kisha nayo uzipunguze. Huwa kile kingi ndio upunguzwa, lakini kiliopungua huwa vile vile. Wadawamu safari ila tamamiha, na kudumu safari ila tamamiha, mpaka kutimia swala. Wa an la yaktadia bimutimin, na asimwandame mwenye kufanya kasri, bimutimin, mwenye kutimiza, yani asimfuate mwenye kutimiza, fi juz'in min salati, katika kifungu chochote kutokana na swala yake. Wa ghairuha, na mengineyo, na ama wa ghairuha na nyinginezo, maanake sharti. Sasa hapa ndio utaona anapokuja saa nyingine mgeni ama sisi kwa sisi, uswali mbili kisha akapiga salamu, kisha wale wenyeji wakajiswalisha wenyewe. Sasa watu masala kama haya huwatatiza, mbona tumeatoa wenyewe, mbona asiswalishe mwenyeji? Yule mgeni akawa mwenye kusafiri zake atatimiza, ama kwa sababu hafai yeye kumfuata yule mwenye kukamilisha. Lakini kinyume yake, mwenye kukamilisha 4 yuwaweza kumfuata huyu mwenye kupunguza. Tamam. Qala al-imamu, amenena Imamu Shafi, wala yuksaru salatun bihali khawfin wala udhri ghairihi, wala haikusuriwi swala yoyote kwa hali ya hofu, wala udhri ghairihi, wala kwa udhuru mwingine usiokuwa swala, wala kwa udhuru mwingine usiokuwa hofu. Yani illa an yakuna musafiran, isipokuwa awe ni mwenye kusafiri, iwe ni hofu ama udhuru mwingine usiokuwa na hofu. Usiokuwa hofu hausababishi mtu kukusuru, kama mvua hufanywa jam'i lakini haifanywi kasri. Ugonjwa afanye jam'i, afanye kasri.
illa an yakuna musafiran, isipokuwa awe ni mwenye kusafiri tu ndio ataruhusiwa kupunguza swala. Sin suali, kam shurutu wujubil jumu'ati, ni ngapi sharti za kupasa swala ya Ijumaa? Kam shurutu wujubil jumu'ati, ni ngapi sharti za kupasa swala ya Ijumaa? Hiya sab'atun, nazo ni saba. Alislamu, ni Uislamu. Walbulughu, na kubaleghe. Walaqlu, na kuwa na akili. Walhurriyatu, na uungwana. Wadhukuratu, na uume. Wasihatu, na uzima. Waliqamatu, na ukazi. Waliqamatu, na ukazi, yene kuwa mwenyeji, kinyume usiwe msafiri. Qala alimamu, amenena alimamu Shafi'i, wa man kana muqiman bibaladin, na yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuketi katika mji ama kwenye mji, tajibu fihi aljum'atu, tajibu fihi aljum'atu, yampasa katika huo mji Jumaa. Min balighin hurrin la udra lahu wajabat alayhi aljum'atu, wa man kana muqiman bi baladin tajibu fihi aljum'atu min balighin hurrin la udra lahu wajabat alayhi aljum'atu, atakayekuwa ni mkazi kwenye mji ambao tajibu fihi aljum'atu, wapaswa katika ule mji kuswaliwa Jumaa. Min balighin, awe amebaligha yule mtu, ama mtu mwenyewe awe ni mwenye kubaligha. Hurrin, mungwana. La udhra lahu, hana jinsi ya udhuru wowote. Wajabat alayhi aljum'atu, imempasa juu yake salatu aljumaa. Yeni kwa ufupi, mtu akiwa kwenye mji ambao ni wenye kufikia sifa za kuwa na salatu aljumaa, ikiwa mtu huyo amebaleghe na ni mungwana na hana sababu zozote za ugonjwa na zilokubalika katika adhar za kuacha Ijumaa, wajabat alayhi aljum'atu, inampasa salatu aljumaa, lazima swali. Sin suali, kam shurutu aljum'ati, ni ngapi sharti za swala ya Ijumaa? Shurutuha sittatun, sharti za swala ya Ijumaa ni sita. Kaunuha fi waqti dhuhri, ni kuwa salatu aljumaa katika wakati wa swala ya dhuhuri. Wa iqamatuha fi khitati albaladi, na kusimamishwa katika ramani ya mji. Yale juma alifai kutolewa nde ya moyo, na haya matatizo ya misikiti mipya ndio usababisha mwida msikiti umejengwa kule nde ya mji majuma kila mahali, na ni matatizo. Siku hizi misikiti waongozwa na wenye kuijenga, si wale maimamu ni picha tu, wenyewe wazengea maslaha ya mshahara. Lakini kwa sharti za Ijumaa ni ile misikiti ambayo iko ndani ya ramani ya mji, yani mjini kuna watu na kuna na sheria mbalimbali za mpaka lile juma lipatikane. Wa antusalla jamaatan, wa antusalla, na iswaliwe salatu aljumaa jamaatan, kwa jamaa. Wa an yakunu, na wawe 40 ahraran, waungwana 40, dhukuran, wanaume, balighina, walobalighe, mustawtinina, wanati. Wanati ni wale wenyewe wenye mji, juma hakuna juma la wageni. Lakini haya ndio jamaa kuambia twende nalo. Juma watu wameifanya ni ada. Taona watu si wenyeji nani wamekusanyana, pengine tu wamekuja kwa kazi za contract na vibarua, wao wote ni wageni, pengine mwenyeji ni imamu ama watu wawili tu.
kwa kuwa wao wamefika wengi, wataswali tu Ijumaa. Sasa ni masikitiko, lakini ndio zama zilofika hizi. Lakini haswa wenye juma ni mustautinina, ni wanati, watu ambao hawasafiri, pale penyewe ni ndio mji wao. Wala tasbiqwa, wala isitangulie hiyo salatul jumaa, wala tuqarinuha, wala isikutane na hiyo salatul jumaa jumu'atun ukhra, swala ya Ijumaa nyingine, fi tilka albaladi, katika huo mji. Yote hayo ni matatizo. Utaona kila mahali Ijumaa, hata kukutana na juma moja, hukutana majumaa mengi, na haina maana Ijumaa iwe moja. Ziko zile sheria za kuongezeka, lakini kuna na ile kukhalifu kaida, ndio tunayozungumzia, kutoka shadhi. Watu wamejaa wataongeza, watu wamejaa wataongezwa, lakini sasa imekuwa si hivyo. Ni kila mwenye kujenga msikiti aweke Ijumaa. Wa anta taqaddama khutbatani bil arabiyati, na itangulie salatul jumaa khutba mbili kwa lugha ya Kiarabu. Wa bishurutima, na kwa sharti za khutba mbili. Na haya pia matatizo ya khutba, lugha katika khutba. Utaona wengine kwa kila mmoja utoa lugha zake, wa Somali utoa Kisomali, Kipokomo Kipokomo, kwa Swahili Kiswahili. Sasa imekuwa mtu ambaye si mwenye ile lugha, yeye ngoja kuswali anaelewalo, lakini ikiwa kwa Kiarabu ni lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lugha ya Qur'anul Karim. Sasa wewe ikiwa hujui lugha ya Mtume, basi ndio alikihutubu nayo, fanya bidii ujue ndio lugha ya Qur'an. Na kufahamu si kusikia, kufahamu ni moyo. Kama masikio ufahamu, watu wote wangekuwa mawali, lakini hakuna wenye kuzungumziwa kama sisi kwa lugha hizo tunazozijua, na hakuna walioharibika kama sisi. Kwa hivyo zinaofahamu ni nyoyo, sio ni masikio. Mbona zile sinema watu hawaelewi Kihindi, na mtu tamwona hulia nini? Maanake ule moyo wake umefahamu, hajui, sikia tu pale barabata, lakini tena atamsherehesha na mwenzake, hasa yule amwambia hivi, yule ni ule moyo ndio wenye kusikia. Umeona? Na moyo wako ikiwa hausikii, hata ukatolewa kwa lugha yako usikii kabisa, wewe sikio la kufa halina dawa. Waswahili walisema hivyo. Mawaidha utolewa kwa Kiswahili kwenye ma-TV, kwenye masimu, ma-TikTok, mitandaoni. Umma umeharibika, hutoa na mabongwe. Sasa ile ibada ishike kaida kwa uzuri. Qala al-Imamu, amenena al-Imamu Shafi'i, wa uhibbu an yakuna kalamu kalaman mutarassilan mubayyanan, na napenda maneno yake yawe ni yenye kutiririka, manake maneno yaliyopangika. Si uketi ufikirie khatibu mutarasilan, kitoka neno maneno yenye kutiririka, manake maneno yaliyopangika. Mubayyanan, maneno yenye kubainisha, maneno yenye kuwa na uwazi. Mtu mu'raban bighairi al-i'rabi alladhi yushbihu al-ayya, yawe yameribiwa kwa i'rabu ambazo bighairi, sio kwa pasina i'rabu ambazo zafanana na uchovu,
sio utema i'rabu yale magumu magumu, maneno basit bighairi al-i'rab alladhi yushbihu al-'ayya wa ghairi at-tamtiti, na pasina kuvutavuta zile kutia madoido. Waqala Allahu subhanahu wa ta'ala, tia mapozi. Au tamaliza saa ngapi shekhe? Piga kiasi, kuna kuvutavuta. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.